Samani bro. Samani. Kwa makini bro, mgalio utaniumiza mazi. Samani bro. Bro, lakini kwa makini sana. Samani bro. Eti? Umemove on? Una jaribu kumaanisha nini yani? Ukisema umemove on. How? Nasi. Eti umemove on. How? No. Nataka utambue kwamba ilikuwa nimekupenda sana na nikakupa muda wangu lakini ukochezea. Oh, wallahi yani mdogo wangu aneta mimi sielewe. Yaani mimi nakuaminia kweli lakini nashangaa. Oh, sipale mimi nimekwambia ile hela ndo naitoa kama jicho langu mimi mboni yangu ya mwisho. Na nikakuelezea kwa mimi bana ile hela nikitoa sidhani kama nitapata kitu na hela cause michongo siwajua mwanangu. Wako unapenda kulalamika sana. Kwani wewe mimi uwezi nieleza mimi kama una njaa mimi nikakutafutia mali dukala. Kwa nini uongeongee sasa? Nieleze wewe kama una njaa ni tutachukua hata kama mboga mboga hapo kwa Tina. Utakula tu. Hamna shida. Wewe nieleze kama kulalamikia na pesa ndo ni mzigo kila kitu full size ndio. Hapa mzigo umaliza. Yaani kila kitu full. Nishaika mahesabu kila kitu. Tina. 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 Oh shit. Tina. Tina. Panga! Na muona pale yatuzee lakini jicho lote liko kwako bro. Mungu tanto. Oa. Mimi na biashara. Nzuri tuna faida yake. Mimi na 20 hapa mimi. Nashukuru sana. Okay. Karibu. Semeni, mnibie tabu sio na hiyo.